buda. Una chen kofes buka pa hivi. Bora ndo swali za ujinga. Kwa hiyo ndio FB sio. Ndio ndo wajibu. Bacho msidio. Atasikia hii. Mati kwani mtu anafaa aende kulala saa ngapi? Mtu mzima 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 anajua kama nini. Mume nini huyu? Yeye ni ndoto. Yeye ana bai kulala. Bai kulala. Kwa kuna ujinga, mfano ujinga ana bai kulala. Kwa kufe. Kwa kufe. Kwa kufe. Mzima na raha. Nuliza nani? Raha ndio kitasa kwa kujua. Mfano kulala saa ngapi? Hapo kuliza saa. Mwambie hata tunamwambia mkitie mazishi yake. Mkitie mazishi. Kwa kufa ujinga. Kuna ujinga. Mzima. Mzima kwa sababu kutafuta pesa hapo na ujinga ndio raha sana. Kuna mwingine kasikia. Ibu ya bumu labda. Adi, mwanaume anafaa akufie mpenzi wake. Asikia mtu masikia. Ule mtu mzima pia. Maji. Ndio picha yake. Ana kuna ndevu. Ana mjinga hivi. Ah, wale wana nguvu nyingi za kijinga na wanadanganya. Una kufia mtu nini? Unaelewa? Hata ujinga, hizo mtu unaonanga bro ni mtu mkubwa. Mwambie mambo za sasa acheze. Acheze. Hizo sasa unaonanga wewe. Hata ujinga. Na kuona sikuwa wana leta huko. Nime kamefika ndio kwa news. Yaani anaona so. Baada ya kapita anaona so. Anamwambia anafaa kutoka aenda kusoma gazeti huko. Eh, anaona ke news. 50 years old one so. Ndio mkubwa. Ni buda mzee huyo. Haya. Sikia nyingine. Lakini Wakenya jamani, serikali inatubebanga aji. Bwana sasa kama serikali kushika mimi. Mimi najai. Serikali kwanza inabebana. Ubebana nani kwanza? Lakana tumebanga haji, nani ubebwa? Tulikanya ubebwa haji. Ubebwa na mbomba kake yako, mwambi hivyo. Mbuka na kutakusayama na ujinga hapa. Ato ngemanikia, haide ya nini, haide police station na bebo na hiyo nini. Baa, sange police station. Haide mshema hawa hapo ndani ya lakwa. Mshema hawa police station mbebo na serikali. Kwa juu mnye serikali na mbanga haji. Nye, nye, nye. Hapo nume nena. Nye, nye, nye. Nye, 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 nye. Ato police station hapo karibu, haide mshema hawa ndani ya lakwa juu mnye serikali na mbebo. Yaani mnua tu data kuja anike atini ya mkubwa serikali na mpango watu basi. Hao watu wanafaa shiko wanyongo tu mmoja mmoja. Alafu basi sikia. Huu ni mchana sasa. Sio jinga. Ati kama wewe ni mwanaume unanunua gari, wewe si mwanaume. Wewe ni mwanaume kweli? Alafu mtu kweli. Unauliza kwa mama yake. Bas. Hapo ndio imeenda sasa. Sasa mwanaume kuna gari ngapi? Bodaa kuna ngapi? Ndio kana kwa sababu ndio baadhi ya nchi ndio kununua gari 1947 ndio kama mmoja ndio kama mtoka hapo sasa usani wanafunzi wa college ndio huko sasa mimi kama college na nauliza swali mimi naurumia mama yake naurumia wazazi wake. Wewe na sijui una ameandika location yake hapo. Bora, anaa kutu. Yeye pesa za school fees hiyo. Yeye pesa anaa. Unaba tunda kwa hiyo mzazi wa rudishie. Yeye anua tu muombe. Anaa muombe. Hai. Mambo ya inzi. Kwa college. Kwa college mambo. Mjinga. Mwambia ni mwambia rudishie kwa sababu yeye pesa. Yeye mzazi hata mwambia. Kuna mjinga dai ringo mtu rao zangu. Nyumba na ringo. Ringo na mpora. Bana kushinda. Ilipora hizo sasa kama hii. Mpora hata ringo na inzi. Ndio pole. Kwa sababu kwa pole sana inauma. Inauma sana. Nasema class 8 form 4 kwa pole hapa ndio. Sasa mama yake labda anajiona anajiambia mtoka kwa naibu. Ndio ndio.